This call is being recorded. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح صفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبأ من المثاني والقرآن العظيم لا تمودن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم. ما شاء الله تعالى. Ndugu zangu katika imani, inshallah shekhe wetu Shekhe Isa Hussein, jazakumullahu khair, waweza kuna kila la kheri kutufungulia conference yetu inshallah kwa kisomo cha Qur'ani kwa muda huu sivyo. Na ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, na ndruhusu shekhe wangu Sheikh Sidi from New York inshallah na tiongoze kwa mawaidha, na inshallah taala mada yenyewe ndugu zangu Waislamu kama hivyo muione ama mwione chimtumire inshallah. Sina haja kufunua zaidi maalema zaidi inshallah shekhe wangu, na nimnakirimo uwanja inshallah, na tigambire icho kusudi kuchetaraji rohana inshallah, icho kuna nimzidishi ambaye nikumuongoza kwa dua Mwenyezi Mungu aulingani ulinyo wake adae kuchidae kufahamu kufasaha kabisa, na Mwenyezi Mungu asikumjamanya asikutizimize icho kusudi kuchetera inshallah. Ndugu zangu Waislamu inshallah taala, atamkabidhi wakati wetu na mawa yetu inshallah dae kuitumia sawa sawa. Sheikh Sidi from New York, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيدي أبو القاسم يا رسول الله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونفع الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجد البيداء ليلها كنهارها لا يذوق عنها إلا هالك ثم وصلوات ربي تسليم عما تأت فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان أحباب رسول الله بعد أن شكروا الله سبحانه وتعالى ونبزان وإسلام إن شاء الله بإذن الله الكريم قوزوك الله سبحانه وتعالى
mada ambaye nipendelee kuizungumzia kama hivyo ambaye itangulie mwe social media na kila mahali, mwe WhatsApp kila mahali, ni mateso kati ya mbele ya kupata muda ni mwendo wa insha Allah, ndugu zangu, nanga nizungumzie kiumbe ambaye moja hapa za kiumbe za Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambaye ni kiumbe kinyonge kabisa, kiumbe ambaye hakina thamani na hakina thamani muda wa zamani, muda za kale, mpaka kwa muda unaohusiana nao na ingawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajaribu uwezo wake wa kudaha kulava haki ya kiumbe hicho cha kutetea haki yake, lakini still kwa nyoyo zetu ndani mwezi nyoyo zetu, ingawa hachukudhiri shamale, lakini mwezi nyoyo zetu kiumbe kino hakina thamani marembele yetu. Wandugu zangu Waislamu, kiumbe kino mateso yake hakikongile jero male kabla Uislamu na huna kuiza na kikateswa. Kwa kumwenda ni story kidogo, zama za kale, wakati watu dini ya Kiislamu na haina kuiza, Allah subhanahu wa ta'ala kama hivyo akujifahamisha, akujieleza katika mbali mwenye sura An-Nahl aya ndirongo mishano na mtandatu. Kiumbe kino na hakikaonekana kama ni kiumbe cha kibinadamu male ama kina haki mbele male, na ambaye ni kiumbe ambaye kila mwanadamu akitegemea, lakini hakina thamani male. Na kiumbe hicho ni wa mama zetu, kiumbe hicho ni wa wazee wetu, kiumbe hicho ni wa baba zetu, kiumbe hicho ni wa wau zetu, kiumbe hicho ni wazana wetu, ni mabinti yetu. Zama za kale wazere na wakaonekana na tofauti mbele ya meso ya wagosi, mbele ya wagosi, na hawakaonekana wana thamani yoyote male, mpaka hadi wanadamu wakula kwa sababu ya uchai na upungufu wa kuelewa thamani ya mbele. Mwanachiche mbu mkaziwe amenula ujauzito, niyo abula amezichenda, wambaye ujauzito umeugawa ni mvere, hawigawa ni mtu umale, na kenkigwa ni mgosi, ambaye kupitia kitendo cha ndoa, lakini ineza kubula niyo ereka, anereka mwana ya kwanza, anereka mwana ya kaidi, anereka mwana ya katatu, wanako kawesu watatu ni wazana chiche basi mgosi uja, amu ya sambero yaona kama ni mpere akuta hakufaya male. Kwa sababu akure kwa wazana churume male. Atagwa. Ama ahala wizo balo cha mtumwa. Naam. Na isitoshe nao kwa yuja ambaye wazana uwe chiche na were kwe. Kama mgosi ya naga uwa kwamba. Kuelekewa mkazi ukajifungula. Habari kazanga inafikia mgosi mkazi ukajifungula. Auza. Kajifungua mwani kani aidisha. Ama kazenga heshima yangu swali akujo mgosi ni bwale kani aidisha ama kazenga heshima yangu anadangwa mkazi woke jifungula mwana chiche. Mwenyezi Mungu agamba hakika sura zao zabedilika, agamba nyoyo zao za mema na hasira wadirifa wagaluka, kwamba yani hawana chochote, waona soni zingira mawagosi weyao, waona soni ngramu awandu, waonekana kama uu wadhalili kambele ya jamii kwa sababu mkazi wekere kamana chiche. Subhanallah, ni kiume cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakina hatia yoyote wala hakina makosa. Wagusi wabula kiwango wasola wazana wao mwanayuja mgusi bagana kambiru habari ija na yumbununi kumindani umdani mwesulo tunahal haya mirongo mishano na mnane. Mwenyezi Mungu ni akuchinga hadithi, yani akuchieleza mbuli zenyo, agamba bada wanagambi wezi habari
kama kazi hiyo kajifungua, basi nyoyo zao za sura zao za bedeli katana na furaha gani? Nyoyo zao za mema na hofu, nyoyo zao za mema na madhirifu, wagaruka kwamba yani waona soli wefi samawa ambidali sinaonekane. Mpata wakasura mwana yuja, tagiri uja, alugwa yeye emeso. Alugwa yeye emeso. Na kitendo hicho, chijamanywa hakika kamili, khalifa wa kaidi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, wakati zama za ujahil, agamba kata hadithi yake mwenyewe, agamba kwamba mwanangu mie, yani nakumbuka vitendo vya ujahili na dhamiri zangu kabisa, aga mwanangu, yeye ni ndungima ambaye akujenda kuboma kulonga simtukira kolongo, mwana yuja msangujeji kolongo ambaye msangujeji kolongo nikafuka badile jafu saka wakuna mwezi ndevu zangu. Mwana yuja agamba kwamba sate msangono wakumbalanga ani angu sandevu zangu angu samsanga uja na wakati na kweni angu nagamba wefu nisabilisha hala na hataluke nyumba yako aga nazana hakikisha mwanangu simduga ye emeso. Subhanallah, hicho ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, kianzia mateso kutoka huko. Lakini ndugu zangu wa Islam, baada ya Uislamu keze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam keze na dini ya Kiislamu, akeze ni nuru ya Kiislamu, kwa sababu kipindi hicho nuru dini keza na kiiza kipindi ambao wazere na wakahokwa mali zao mbele na kalime ngonde yake na kajamanye kila chitendo, akeza ahokwa mali yake, asoirwa mali yake, asoirwa kila chindu pasipo na hatia, kwa kuteswa mbele ya nasigwa, adulwa, ahokwa kila chindu, alogozwa mwenye nyumba, hakukosa na chindu au ya hivyo hivyo erefe, yani yeye mwenye tu ahokwa kila chindu. Mwenyezi Mungu ni agamba katereza aya yake katika ndani mwe suratul nisaa, ndugu zangu mwe kitabu bali na chisinye. Mwenyezi Mungu katereza sura nzima ikitangwa suratul nisa, sura ya wazere. Chinaita katika aya ya 19, Mwenyezi Mungu kwa kuremba vitendo vyao vikajama nyika wazere na wakajamanywa na wakawa kwa mali zao na wakawateswa na wakajamanywa kila chitendo, Mwenyezi Mungu ni agamba kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu lakum an turithu nisaa karham. Enyi wanadamu nyuwe, enyi mwamini nyuwe mwamini, amkuruhusi wa kwamba muje musole muwaoke wazere muwaoke mali zao muwasoele vitu zao pasipo na hatia yoyote, amkuruhusi wa Mwenyezi Mungu kaitoa marufuku. Yani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelekeza mpaka yani agamba wala ta'dhuluhunna litad'afuhu, yani baada yani apachelekeza tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuchiga bila tu ambaye vitendo wanadamu chikawaje manyiza wazere ambao ni vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kuneka chitoera marufuku kabisa idadi kwa kuwadhulumu wazere, kwa kuwasoera mali yao, kwa kuwaje manyiza, kwa sababu kaona kama chipita mipaka mpere akalu kahunda ni mwenye nyumba ya mkosi hana samani kabisa, na msinajamanye kila chitendo, na utenguo, na teke mazi, na pike, na jamanye kila chitendo, na nachiro nao na kumiliwe kwa mkosi kurizisha nafsi yake, na mtumi ya mzere yuja kwa kurizisha nafsi yake, na wakati nao hana samani mbele yake male. Agaluka samani yake ni ndodo kabisa. Mwenyezi Mungu ni agaluka hasira yake kwa kuchinga wani kabisa Uislamu uweza kutetea yani ubinadamu wose, ni lakini ufocus mwa wazere kwa kuhakikisha haki zao zinavizwa kwese. Kwa ndugu zangu wazere watesigwa, na mpaka hausebi nuna wache kuteswa, mpaka hausebi nuna wache kudhalilishwa, mpaka hausebi nuna wache kudharawiwa, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na chika kushe majibu.
Awazuri wao chukuona kama hawana thamani. Chukua tu mili ya kinjia yoyose, hawana thamani, lakini mbele ya Allah na tikateswe. Mwanachiche neze mwe nyumba. Conference locked. Unamna kwao. Unamna kwao. Nomnete mwe nyumba. Unamneta mwe nyumba. Nowishi nae. Conference unlocked. Na kureke tu wazana. Na kujama yuze kila jitendo. Na kukorishi ze wazana wako. Chwe wagosi chimanya kuhi kukorisha wana. Chwe wagosi chichimale steji gani kwa kukorisha wana. Ineza kwa upande wa kukorisha wana. Ineza kwa upande wa kuhudumia wana. Ineza kwa upande wa kumanya shida za wana, matatizo ya wana. Chwe wagosi asilimia china pointi percentage kama kumi. Kwa sababu mvere nenulenda na teseke mwehestimo. Wakati ya kuteseka mwehestimo, na jamwadia sijamanya nyasuwe chase, chirizika najo nyo sijamanya Mwenyezi Mungu niambia liya kiumbe. Mda ni mwendake. Kwa uu wa kiumbe mda ni mwendake. Kaulani samani Mwenyezi Mungu wa pekile mvere, au wa kiumbe mda ni mwendake. Chue wana kiumbe uwe male. Lakini, nechuze swali hiyo. Aumba kiumbe mbele mwendake, ateseka, arafata, ajamanya kila kitendo, mara asinda na sala, agona na sala, hakuja arzani, hakuja manya chochose. Lakini, bado hanasama ni mbele yetu male. Na chitekwe kazi, chineza kumguna kikala hechi, si chona mtuwe na chikombe kubu utana. Kaula uko, sitakwe kade, sakwe kwa kusegi, unatukupe. Lakini, achina hachina uhakika, mateso kuona mwapisindichia kwa sababu kwa tu kwa umba kiumbe ndani mwenda yake. Na ye, na mwigale mwana uja mezi chenda. Ana mwigale mwana uja mezi chenda. Neza mwereke tina nao. Ana mwereka, na ateseke usungu wakwereka. Ana ateseke usungu wakwereka. Badai na hone, garoke na honi ye jukumulaki. Na manye mavi yake, kumsunda kwake, mwana kama ndaikaluma, mwana kama nabalidi, mwana kama nabalichwe watate chigona. Nogalute kugona, wa mwana mame kenu, kajina jida mwenyu banomana, wetate watromeza una habarima. Unabahatika kwenu, kwa mga nima kuchuna nomano, akuga mwanono ndake aluma. Na wakati yeno si daktari, hampimire, hamteremba lakini wanafugambile mbuli na exactly mbuli yu na kulonge ni galuke niyo. Ni ujiza Mwenyezi Mungu awekire wakire wano chukua tesa hapo chukua zarili. Chukua zarao hose bini. Kaula tu, wanajuja na anako wakwira na adamu mwanono ndake aluma. Ama mwanono aluma ukubua ke waluma. Ama mwanayuno katoseka mahali. Ipo na kulonge bako na bigaluku. Na mwenye kwa tekano na kalongwe. Ipo yeye ambayo alongiri na wakatino yeye hamtimire male. Umanyi Mwenyezi Mungu amwikile tu kupitia ambaye thamani ananayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chue ambao hatuna nazo. Yero chule tunarekelwa wazana. Mwana yuja mteke tunarekelwa. Mda wa saadi mwendo anoso kere kusinya mwendo. Mna ango anoso kere kusinya mama dirisha anoso kere kusinya mama gari. Waungatu mamnyambu eze tu eza kuopere mwendo. Saadi mwendo na katina yeye nekareme masaa 24. Mpaka mwanaidi akamuka na still hachina mbae, hachina haki kwa uchawona kama hawana sama ni male. Ndugu zangu wa Islamu, sinyo cheyo ne kama kwa sababu Mwenyezi Mungu katika tereja ndodo tu, chikawa na viungu vina hapina sama ni mbale. Na warafate kila kitendo, na isitoshena nivechi waga mbembo ya ni, ha? We mwana ino mbao fikiri mwana na kuindo sakame yangu miede. Na uchano mbago uge ni sakame ya uwe ni sakame ya kukwere. Wamba kwa ya siwako wamba kwa uwe ni bakuli tu njiribwe mazi. Wili ndito njire mbeju. Sawa, lindi. Sola mbeju ya kuka ijire mbeju. Isole ijire mbeju mba ike mahali mezi chenda. Kama mbeju ya kuyo ambao ukulonga mezi mbeju tujire mahali mezi lindi. Ijire mbeju mba mezi chenda ka ike mahali kama ni kula tutemwa. Na chenda yu ndugu zangu wa Islamu. Na chuyo na kunyu manachogo ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na chisi nye viumbe vino chukulishi na gomwe nyumba wachidai haki gani, wana haki gani kwetu. Lakini chagalusa, chawagalusa watumwa wetu jero. Wavere wagaluka ni watumwa kwetu. Ni watumwa. Ni kweli ndugu zangu, wavere wangu wa wae majukumwa ya chivere. Insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala madake siyandaa kale. Mezeni ila kumajukumu ya wavere. Lakini alusevino, napenda chijisa. Tahiri chechowenye wagosi kwanza,
chetu hili tuchikumbushane chimane tajamanya makosa gani mwezi nyumba zetu chose wabusi chose na ni jambo la muhimu chielewe kwa sababu kwa vile wetu hachikutenda hakimale hachikuja manya vitendo vya hakimale tajamanya makosa kupitia kiasi kwa vile cha wagosa watuma kwa vile cha wagosa shende alendoe mwezi nyumba zetu na wakati na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora moja za kiumbe bora ambao vimwe dunia lakini yes Aisha radhiallahu anha umul mu'minina akakologa kitu ngulu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahadha hadira alaba madarbesh kwesi na haka wale kwa zere wa kemale na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mbira mbora wenye ni ujafaliwe ni mkaziwe ni ujambora kwa mkaziwe hakika mimi ni mbora kwenyu katika mbira yani kilia ambaye hadithi ni hadithi sahihu al-Muslim hadithi ya al-Qudatu mirongo mirongo Medina cha al-Qudatu mbokolo mbili mirongo Medina cha amin samahani al-Qudatu mbokolo fungate na mirongo Medina chenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asikia wazi kabisa asikia wazi agamba mbora wenyu ni yule ambaye ni mbora kwa mkaziwe na hakika mie ni mbora kwenyu kwa sababu mie ni mbora kwa zere wangu ndugu zangu Waislamu kwa nini ni vipi kama chuo cha pego pale kama ni washagale kwetu ni kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu na tukumbuke kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuye kwake matesamu chiwatozeze wavere chikwei gasiwe kama chiwagusi china power china awodi lozi mbona hachukua chikagaruke china utafauti na uomane kwa sababu na sisi nyeti hachina utafauti ndu mwanadamu kama unafa wafungwa ikafani ija ambayo yeye kufungwa na wanafa ikafani ija wafungwa kafani kungala wajiru wa medikolo wa mwihawal nabi mbereme anafa na afungwa ikafani ija nao ajiru wa medikolo wa mwihawal nabi mbona hana utafa utima kwa mwaye kwa sababu ni mbere na adugwe kibituhu ama na adugwe kajia nuhu mbona chosu cha kugwa vimwenga mbona chosu cha uyo kwa mwenyezi mungu vimwenga chizamwe dunia chikiwa hakifaili hata soksi na chau ya kwa Mwenyezi Mungu pia chiwie baba kwa Mwenyezi Mungu kama hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam acheleza ga mwendira chua kibora mara lakini kuna maandishi yaandikwe ambao yani kuita mwe dunia we ambao kweli hata soksi na hapo tuna wao ya hivyo wao ya kwetu na bila soksi na na ni kitu ni chapo ayo kafa ni peke na ndio nao afungwa the same way hana utafauti mara na mwenye nyumba lakini kwa tuchue wapere wanatafauti kwa sababu ya daraja ndodo tuchingiwe ni Allah subhanahu wa ta'ala atingiwe tu anamira arwejalo kawamuna ala nisai ije peke te chigerusa mzigo kama chigere kwa dunia kwa mgongo wetu ndi kweli china wachiwa chiviongozi kwa lakini kiongozi anajia manyama kosa kwa mtu mwa wake ahadidi wa mbele ya Allah hakuna utafauti male daluka tajiri kigogote daluka mkulu kigogote daluka ali tumisha haki hata mshagalewa kwa mtumishi haki leta yuno ambao akukurizisha mwechiro akukurizisha namsi akukurizisha ndayako akurizisha maisha yako kumtegemea walitakoi kumtegemea ukaweze ule hande mwenyumba mshagelewa kubwa kugongwa mhakikishe. Sasa hilo ni mkaziwe, ni mnyao, ni mzazi mnyao, mkureka nyawana. Kwa nini ukumja na nyavitendo ambao hazikustahiki wa ndugu zangu Waislamu, hasa tuwe wagosi na tuwe kunyuma chumogoe Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu jamani zewo vitendo vibaya nudubi na wakarabi wenye, lakini tuwe sumetu jamani vitendo vibaya na chitini ze hakize tuchikuwajibishwa tuwe chida hakoreka basi chida hakujibu tu lakini kukurisha hakidahireme chiku vigumu chajibula tu lakini kukurisha hakidahireme ni vigumu kwetu kukurisha kwetu chajibukurisha tu yani hivyo na vya chiwakati ni kweli kuna wazere ambaye wakugalu kama nashu wakugalu kama yani wapika mipaka lakini insha Allah Mwenyezi Mungu nani kwa umri wake niweze chizungumzie madake ambaye moja kwa wazere ambao wamfero kwa wazere wa ahalu wazere wa motoni katika kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jero na ngani soka kama hivyo nilongire ndugu zangu Waislamu, wafere ni gift kulawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
وبيري نجفتي يقول الله سبحانه وتعالى نزوادي نزوادي معلوم كما يقول تمانيز نامو زوادي مجو أقول ترى زوادي زوادي أي أنا أي ميجانيا أي تونيزا أي شراحة أي كالبيني أقول ترى ويا كبدك نوازر ناو مجنز مجو كواتي كواجمانيا إيجو وشراحة وعندليوا وجمانيا كما علوم Nyeromza kama na jenda mwesi la mno, magari ya gonga ana. Kila chiri kwa nukushudo kwa nini wako si magari ya gonga ana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mbele, ana miubire wake amumbire. Na kameka miujiza mirongo chenda na chenda. Wabire kama wanatumia miujiza yu mirongo chenda na chenda Mwenyezi Mungu. Aiwe hile, basi chwe wagwe sinachigangwe chidirigome mikomba, kumbe chidirigome mikomba. Ni miujiza yao kwa kutumia. Kwa Mwenyezi Mungu noka waanda, ni gifti kwetu. Sasa lakini gifti zilo chingiwe, chazi tumikia kijia gani? Ni special, nilo ni kwa gifti mbwa wichunge. Example ndo anakule tura gifti data agi, nilo ya kikisha zo ditose, zilo ni kufa katedi na gare hati nota tulipa. That's the same way, chukungo chichunge wavere, idali chua chunge kama matadi, zilo wala gare hati no wapasuka. Unawa wenye wongo kwa la gare hati no wapasuka, lakini pia wajigo chungwa chula wete wenye. Kibinafsi. Idadi lubi tunaka pate yo, tunaka chile ukira wapinga mizi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, akina wakili, kakilia, adamba simjalia ni wavere. Simjalia ni wavere. Adha wallahu yaja'ala lakum min anfusikum azwajan, wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Wandugu zangu, adamba simjalia ni wavere. Kutoka mwenye nafsi zenye. Mwavere hao nao, nono mjalia enaho, wagaluke na yukuu, my grandson, wana, nureke na mvere, nureke na mvere, nureke na mvere, nureke na mvere, na mvere kwa kureka. Simbu si mada, wandugu zangu wa Islam. Na chumogo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na chuhonyeze, mapezi kwa vere wetu. Na tesoro chiegele wa vere wetu, jero chukua wenyesha. Na chuhonye chujiepushe, jero chigaluka mapezi, hambo wakati chikaunga watu wanu mvere na mgozi. Kwa wakosu na chionyeshe mapenzi wakati chukua unga wa vere tu. Mpere maa nereka mwana ya kwanza, mwana ya kaidi, basi chua ya kwetu hakuna mapenzi male. Mese yetu chatuwa kusinya kwezi, chapada hata nyani tu, atimave, yani, akudalala. Chagaluka, yu notina na mwenye ba, nereka malija usenye chukupada hata kwezi. Chakuzimisa kama chimbia mwenye chukupada hata kwezi ya, ereka, chionyesa na mapenzi, no chereka. Lakini bada mapenzi, bada kuonere kwa mapenzi ya galuka chwewe kwetu hakuwa. Ya umbereji ya galuka ni kutoi kwa mwenye nyumba, analonga mbuli mbiri ni nyihi, analonga mbuli mbiri ni makonde, analonga mbuli mbiri ni maharanti, analonga mbuli mbiri. Basi yeye hita, yeye ni mateso tu, hana jambo tu ambaye vikupiti ya male. Ni mateso. Na mateso ayona wakutuzangu na chikumbuke. Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi chikutesa, kama chikawa dhulumu, hakika na choko kuzulumi, dhuluma, yani masozi ya mtuwa dhulumiwe. Mbele yuno kama unamtoa, ama unamdhulumu, unamtesa, masozi ya jaya kuitika, neza kutalukire, lami ya moto kwako kwa sababu na ya kutese. Yeye no mtowe kakumshinda nguvu, no mtowe kwa sababu una power, no mtowe kwa sababu kajia manyo kila chitendo, yani hana kwa kuita male. Asha waila mwenyumba, lakini ni bora zaidi. Yani ugalukewe mwenye kevu kuliko yeye masozi yake kuitika. Kwa sababu anetika masozi yake ukungo faibike male. Isi tokuwa noteseke. Wandugu zangu wa Islam, sio chigaluke wa jambao wa kugaluka ma ignorance. Yani kwenye mula magutu kwa galusa watu ambao hawakuiza magutu ya waji mulienga kone dume ya fosam kone dimoso. Wadugu zangu na chika luke na tuwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wagerewano matesano chiwe gahiri na chia chimaze. Na chia chimaze kwa sababu mbele Allah subhanahu wa ta'ala hatukula tika faka temale. Na chikumbushane, na chikumbushane, na chikumbushane. Mwenyezi Mungu katika mbira wazi wadugu zangu. Katikia wazi mapenzi ni haki kati ya mbele na mbose ndani mwenye nyumba. Mapenzi ni haki
وانا روما دي حاجه ودوغان كان بير المنقوص بالمنيو ده لكن سميتيو قالوا سو بيرون حاجه وقوني روما اتقواني شبابي اتقواني شما فيزي اتقواني شوتوزه بسبب الله سبحانه وتعالى mwenyewe اتجلى ومن اياتي ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياتي حقيقة حقيقة من ميونغوني من زي علامة الله سبحانه وتعالى عذابا أن جعلت مجليا لكم نيوه من أنفسكم كتوكا كودين نفسي يو أزواجا وفيري أنا أقول لكم إسلامي هبا نتسيني مجلس مجلس كاوبا وفيري كتوكانا كودين نفسي زيتو كتوكانا مجلس مبافو زيتو إبادي يجب أن تسكنوا إليها تكاوبة السلامة نبيس كتوكا كواو تريزيكي كتوكا كواو وجعل بينكم مكانا نجليا بكم وينها مواده مبنزي مواده مبنزي ورحمه من نحريسي ولوزانو اسلام من نحريسي يكوي بلزنا باو من يسمى سبحانه وتعالى اقولوا ndani ziku mbona hazikugaruka mwezi nyumba wandugu zangu mashehe tabili na makezi sitambea suzi mwezi mwanga wangu sujihire kumweka mwana mbele taraka kwa sababu ya vituko, kwa sababu ya mateso, kwa sababu hakuna jinsi ya kuruka, hakuna usalama mali, usalama galuka ni kufasaha mwana ndugu zangu wa Islamu. Nimbani kama Mwenyezi Mungu katika nafasi yenu, kwa nini viumbe vino cha kupiga usaka mavino yekuwe mapesia na Allah subhanahu wa ta'ala kuloga na hakufisa mali ala tikia wazi agamba sinina wakati mwenyewe kwa sababu Adam alayhi salatu chicheto Adam baada akaumbwa ndani mwezi na kekala akaza kujeru uluhu akasimija na kapagasa agahana hakufami uchidu male na nachikumbuke dunia ino ukaumbwa galuka na mali kiasi gani, ukaumbwa galuka na mapesa kiasi gani, ukaumbwa galuka na kila chindu kama huna mvere haikumaanisha chochote. Mvere ni nuri wa nyumba, mpere ni nuri wa nyumba, mpere ni kala da nyumba. Nyumba yako kama galuka na matamani kiasi gani, galuka tajiri kiasi gani, galuka na ilmu kiasi gani ya Kiislamu, galuka shehe kiasi gani, lakini kama huna mpere hukuonekana mare chochote una nacho hachikuonekana. Wali kugaluka hizo kwa sababu Mwenyezi Mungu kila chendo kachumba waibidi heba nisinya meso ni maidi, mikono ni midi, viga ni midi, fulate na matongo maidi, yani kila kimagute ni maidi, kila kitendo mnogoli hasina kulanga, kila chindu chisebizuka kumba vibidi na hozose vidi bataluka hazaita jiana vaungana kose vidi. Sasa jiro chigaluka chue cheja garusa kama wayetu wana hawana thamani male hachikuwa male wadugu zangu wa Islamu. Na tijamani ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tikongere suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndugu zangu. Suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na tikongere hakika wazerewano sio chiwatese wazerewano na wakati adhibu. Na Mwenyezi Mungu wakati dhiga aende kila wakati naivuza vuza ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kagamba miongoni mwa wazere wenyu na wazana wenyu ni maadui kwenyu, ndao kwetungeni fa ahdharuhu kwetungeni. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazaluka vile maadui na chenze maswali uba mwenye ni wazere wetu wazaluka vile maadui cha wabasachue kwa sababu hizi yenu namtakonde chisindo namtakonde nubi adoka pata hakiri anapata hakiri weka wala mahala kuingira ama nomkuluse akabuwa nakabuwa kwe terbi anabuwa kwe terbi hanama nyamiye sina jifu ya kuda haku ujim hakuna sila angapu ituki redati mbuli mbili umkome ama apakate wakati jena hakunga jamanye mbuli na male angaja manye kupitia mbuli ya kupitia usalama hivyo kuhitajika angaka ule usalama wake
na guluse ifahudaha kupitisha nafsi yake. Ndugu zangu wa Perewano, vitorobino chukua jamani, nyero wa Pere cha Wadalusa, hata yani, hayawani ya kuja manywa hizo. Hayawani ya kuja manywa hizo. Wa Pere cha Watesa na Mikaha, wa Pere cha Wasubula na Mikaha, nyero wa Pere cha Luka Ugozi, koshane na mbere, yani, igaluka mbere kitanga polisi, amesanga polisi, amdumu ugusalabu mwenyumba, akajikamuga banami kama nakuwa sato na kuhonyesi. Basi mberuji agalu kakekala nemi kahaija, ekala tu, agalu kakwakwaswa hapa siwa, kakuto udagwa hakunewa, basi tatundikwa halanga ingachengo. Ni kama nishati itundikwe halanga mwenye kama ganya safari. Na chikumbuke, kila mwezi ya kutira sakame ya kwa njia ambao anatadali kanjia ambaye Mwenyezi Mungu wa kumruhusia majibu yake achukaira chuo ambao kwa kungire hizi singo. Na chitumikire nafasi hiyo, na chiwatishie nafasi hiyo, lakini mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala nikachipata swali ya kwa ndugu zangu wa Islam, inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu namalizia mada yangu kwa kugamba, na chikumbuke vino ni viumbe si washegale wetu, vino ni viumbe si watu ambaye chukugamba kwamba na tayari kujamanya hivyo chukua kujamanya. Ndugu zangu na chitoza na chikumbusha ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waberewano na wakati adhibu na wakati tese na wakaza ukepingamizi mbele ya Allah. Ndugu zangu na wakaza ukepingamizi mbele ya Allah. Ndugu zangu Mwenyezi Mungu na chepushe na shari zao. Ndugu zangu Mwenyezi Mungu na chepushe na mitahani yao, kwa sababu wana mitahani mizito. Chochose na chidia manye na chione kama chawatesa. Example chinao na unyombe wa uwe ni kama mwana yatima. Mwana yatima, jero chochose, hata unamkuna we kitari humone, adama ni biyame ni yatima. Mberena kama unambia manye akitero, hata kama hukumani shegu mjamanye, ya adama, sawa Mwenyezi Mungu wa yuko ni biyame ni mfere. Kama Mwenyezi Mungu aligeusa mfere, sidoso ni Mwenyezi Mungu, nigeusewe mara, na chikaona ni mbele ya Allah. Hakimaya kia iki ya mbele ya Allah. Kila chini wadamba na chikano na kwa Mwenyezi Mungu. Ibya ugaba kwa nane wapadhali mbele mtu na kuto kwa nane na chikano na kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu na chikafasari ke mbele ya Allah. Ndugu zangu na chikumbuke wavere wano ni wavere ambaye ni moja hapo chukurahe sila nao. Ni patient kwetu. Ni kila chini wavere wa wavumilia mwezi nyumba. Wateseka na wavumilia. Weyuko wazere ambao wakujamanya vitu kwa insha Allah nesemi isimire mada yake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weyuko, lakini kwa mdauna wa ndugu zangu, na chikumbuke insha Allah na malizia mada yangu kwa kumambeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achigaruse waje ambaye wajamanye vitendo redi kwa wazere wao, achigaruse waje ambaye wangire samani wazere wao. Mwenyezi Mungu achigaruse waje wagaruke wa mwesi waja bora. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na virewe tu wote tuigose ahlul janna. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa salatu wa salamu ala rasulil Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim wa ahdina ila al haqq wa ila tariqil mustaqim wa afu ana ya karim واعفو عنا يا حليم واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت سميع العليم. اللهم ارفعنا اللهم تقبل منا انك انت سميع العليم. اللهم تقبل منا انك انت سميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا وسيئاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. نعم بمسامحة ambaye kwa katika kumereza mada yangu tugeuka kidogo kuna na laba mada na katika kuna sinia wakati idadi time za kutumwa na zimegeuka kirakami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.